وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam walipokuwa wanakaa na mtume walikuwa wanakejeli hawa makafiri, wakawa wanapita wanamwambia mtume, assalamu alaykum ya Muhammad. Mtume akawasikia, wa alaykum, akanyamaza. Sikusema amewaitikia salamu, asemi amakalu, amesikia yenye wamesema. Wakamwambia sallallahu alayhi wasallam, wale jamaa hawakutakia salamu, wamesema assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Muhammad, assalamu manaka almaut, kifo kikukute Muhammad, assalamu manaka ni mauti, mauti ya kukute. Na akawajibu alaykum, na mwee pia. Kaishia hapo. Kwa hivyo wakagundua kwamba na yeye anawatakia kifo. Dua ya mtume kwao ni ngumu kuliko dua wanayemtakia wao. Wakakoma wakutoa tena mara nyingine. Nisema mkisema salamu, akisema wa alaikum, yeye Mungu atamsikia kuliko nyie, mtakufa. Wakaacha kutoa hiyo salamu ya namna hiyo. Tayeb. Salamu ni maamkizi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum ni maamkizi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi sallam, ukifungua katika kitabu salamu, alitukataza Waislamu kuanza salamu makafiri, Mayahudi na Manaswara. Sisi kuanza assalamu alaikum, kuanza salamu. Na hao wakiwa ni musalimun, ni makafiri wasiyekuwa maadui. Kwa sababu makafiri wako aina mbili. Wako aina mbili. Muadun, musalimun. Muadun ni makafiri maadui ambao wanakaa wanafanya plani ya kutupiga na kutuondoa, kama walivyokuwa Makureishi Maka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanakaa wanafanya mipango ya kuwapiga Waislamu na pamoja na mtume na kuwaondoa mjini. Hawa ni muaduni, maadui. Sawa. Pana wale ambao walikuwa ni musalimun, wao ni makafiri lakini hawana uadui na Waislamu, bali wanaungana au wako pamoja na Waislamu, wana usalama nao. Hawa wasiokuwa wenye kutupiga vita, Allah hakukataza tuwafanyie lolote lile la wema na uzuri. Allah asema, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwakatazeni kuwafanyia wema na uadilifu na mazuri yote ambayo mnatakiwa kuwafanyia wale ambao hawakukupigeni vita kwenye dini yenu, wala hawakukutoweni kwa nguvu katika makazi yenu, wala hawakuchangia kukutoweni katika makazi yenu, au Mungu hakukatazeni. Lakini hakukatazeni watu gani? Innama yanhakumullahu anil ladhina qatalukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum. Allah anakukatazeni kuwafanyia wema wale, anakukatazeni wale wenye walikupigeni vita, wakakuchukieni, wakaandamana pamoja na wale waliokutoweni katika majumba yenu. Kwa hivyo wale makafiri wenye kutangaza uadui moja kwa moja na Waislamu, hao ni maadui, hawana salamu kwa Waislamu. Lakini wale musalimun tunaishi nao, tuko mazingira moja, tunaishi pengine majirani, tuko sawa. Ikiwa ataweza yeye kukuamkia salamu alaikum, mpe. Wassalamu ala man itaba alhuda. Kwani akikwambia amani njema utamuitikia amani njema? Si unamuitikia? Sasa akikwambia salamu alaikum,
si ndio ile amani njema, amani ya Mungu iwe na wewe, ndio ile na wewe amani ya Mungu. Ala kuli hali, wale wasio kupigeni vita katika dini ni mko nao salama, mnaishi nao salama. Tulichokatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi sallama ni kuanza sisi wao maamkizi yetu, hilo tumekatazwa ni sisi kuanza. Lakini akija akakuamkia akatoa maamkizi vile vile, muitikie, na huenda ikawa ni sababu ya kumuita akaingia katika mwelekeo na muongozo wa dini ya Uislamu. Naam. Ndiyo. Wakati wasukwa wa Islamu walikuwa wakimtolea salamu Rasulullah, kwa haikuwa salamu, walikuwa wanamtakia kifo. Kwa kumtakia kifo. Naam. Mimi naulizia hapo, je, ilikuwa bado Rasulullah angaliki Maka au alikuwa Madina? Kwa sababu pale Madina walikuwa ni wale ambao wako chini yake, hiyo ni madhimi wamekubali kutoa jizya na hali kadhalika. Sidhani kwamba je wanaweza wakamtakia kifo wakati wako chini ya nani yake, walikuwa kwa Maka au walikuwa kwa Madina? Bila shaka ukiangalia mfumo wa hadithi ilivyokuwa, walikuwa kwa Madina kwa sababu Maka aslan walikuwa ni na uadui wa moja kwa moja, kiasi ambapo ilo leo nazungumzia lilikuwa haliwezekani. Kule ilikuwa ni taadhibu na kupiga tu, Muislamu akikutwa kwenye iko anachapwa tu, ima akimbie au ajifiche maadamu hana mtu wa kumtetea na kumuhami. Walikuwa ni Madina, na Madina usidhani kwamba watu wote walikuwa na utiifu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uasi ulipatikana, kulikuwa makabila ya Kiyahudi yaliishi Madina, ndio maana Mtume aliwafurusha Madina kwa kuwa walifanya uasi. Kulikuwa hizo kabila tatu, Banu Nadhir, Bani Qainuqa na Banu Quraida, na wote watatu walitolewa Madina. Kila kabila ilitolewa kwa sababu yao walioifanya ya uasi kwa Mtume, ikabidi waondolewe wafukuzwe Madina. Kwa hivyo ni dalili kwamba palikuwepo watu na wakaendelea za uasi kama huyo, wakawa wanafanya mambo kama hayo kwa kebehi. Waliyafanya kwa kebehi kwa pengine kujua Mtume hakuwasikia, wakawa wanafanya mambo, wasema maneno kama hayo. Asalamu alaykum, mtu atajua umetoa salamu kama hakufuata vizuri, kumbe wamemtakia Mtume mauti. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu anamueleza yale ambayo hata yeye alikuwa hakuzindukana nayo, akawa na wajibu wa alaykum. Hao maswahabu wakafikiria Mtume hasikii salamu, walivyomwambia mbona wanasema sasa, akasema ina mwa msikiki zinavyowajibu, nasema wa alaikum na nanyamanza. Sawa, walipoudiriki kwamba Mtume yuko anawaombea dua mbaya kama wanavyofanya wao, wakaacha wenyewe. Na ni nikigusia katika sisi tunahimizwa kwamba tuna dini yetu yani. Na wao wana dini yao. Na salamu kwetu sisi ni ibada, ni mafunzo ya dini yetu. Na hawa ambao sio Waislamu wanajua kwamba salamu ni maamkizi ya Uislamu. Naam. Vipi watatutolea salamu, japokuwa mimi si mwanzi lakini anatolea naitoa vizuri. Naam. Lakini kimsingi unaona kama vile nikawa kukejeli, kwa sababu si kwamba sio katika mafunzo yao. Sasa tuna salamu ambazo tunazozoea za mjini, ambazo tunazoea habari za kuamka, habari za kushinda, lakini anataka tu afike tu pazanjo kama nitakereka tu. Sasa mimi nikirudisha tu wa alaikum pana kinazo kimeharibika hapo. Naam. Akikwambia asalamu alaikum wewe ukaitika wa alaikum, ni ile ile umemtakia. Kwa msemo mwingine na wewe salamu, kwa sababu kile cha amekutakia wewe umemtakia na yeye. Haujamtakia kwamba wa alaikum ulana, wa alaikum ulbala, ni wa alaikum madha assalam, ili amekutakia. Maamkizi wa Islamu ni salamu, ni maamkizi ya Allah subhanahu wa ta'ala yetu hapa duniani, na ni maamkizi siku ya kiyama watu wakiingia janna, tahiyatum fiha salam. Maamkizi yao huko katika janna ni kutakiana salamu. Unamtakia mwenzako khairi kimaisha, ni ibada kumfurahisha ndugu yako Muislamu katika mazuri makubwa yaliyotendwa na Muislamu, alivyosema Mtume, idkhalu sururi ala qalbi muslim,
ni mtu kuingiza furaha kwa roho ya ndugu yake Muislamu. Ameudhika, amechukizwa, amepata mtihani. Wewe una nini ndugu yako? Wallahi nimepata shida. Ukamtuliza, ukamwambia habari, zikafanya moyo wake utulie. Hakuna kati kitendo kizuri kizuri amefanya mtu kama hicho. Hiyo anaandikiwa hata kafiri. Hiyo hata kafiri anaandikiwa. Hata kama hata kikuta ujira akhera kwa sababu ya kutokuwa kwake na imani, hata pa duniani analipwa kwa ile kuingiza faraja na furaha kwenye roho za wadugu za Waislamu. Mtu ameana kwenye majanga na matatizo, mtu akaja akamfariji, anaandikiwa hayo hata asiyekuwa Muislamu. Ndio maana pale alikutakia amani yeye, hakuna haja maadamu hauna uadui na yeye kumwambia amani na yeye. Jamani, hakuna nafasi. Mwenyezi Mungu anasema kwamba au msiwafanyii wema, msiwafanyii. Hapana, mtu akimjibia kama amekuja kwa kutokea, sio kejeli. Bwana Musa, salamu alaykum. Wa alaykum salam, haina shida. Lakini ukihisi ana kejeli, sawa, ukihisi huyu anafanya kejeli, utasema salamu ala man ittaba alhuda. Kwa kuwa yeye ana kejeli, utamjibu amani ni kwa aliyefuata muongozo. Lakini anatoa kama kawaida, ah, hamna tatizo. Anusra TV, elimu na maendeleo.